FMJ. FMJ, nishi maikali la mweka wakuzona mwole mfushano urusa. Ama setting, full, ama setting, full, fi ama setting. Pabu wali fiyo pobe ngalala ndira nefi ama testi fiyonsa. Ubu wali fiyo, pantu lila na lwele kule, eba ale mpatikisha akuli ya we mundu. Akuli ya nadi yako fiyo mkusu umonde umfa kwa tika tuishi. Noba vale mpatikisha, futi na ambo ukuli ya geni atinde pushe mpoto shibili neka. Take a leave, but it's down. Ah. You don't know about Ambanokura Kuyakuya test. Pantura first to Konai, the Kuyakuma test, Kurokonai, the Pafes to Kuya. Naiden and Sara. Echa didn't get Emponyama test here. Manali pass a few win. Mamon. Because the Paravat send the record if Tipara to hide and to us to a twin candle of Kurusaka party. Nare monofia lane shall do my chena, Muloresha. Naro the Sanat, Will you joke or make with your lane, chef? Oh, yali moto kanji. Yali ni vovo. Mamon, nomba kaili pantu na igere papeti. So nomba nisha ale monofi ale istana, ale monofi na hii ya moto. Mamon. So, yalo papa igere na mayo umbi hapa. So ale nchinga. So nga natindenge li ukwa nchinga. Timu muni pushinga. Mamon, muni pushinga. Mamon. So funa ale wele loku na wele loku. So, nomba, pabu wale papa lila ndirefi ya mamoto. It's okay. Naramba fyo kubombera mu yard team na. Naramba fyo kubombana bena Steve na bena NST na kamwa icha kaka wila tika kisongo. Naramba fyo kubombana bena. Because the ama setting ya chiramu. But ningu foko kumbi uko shalandeno kulanda. Ningu fwa tukuli ama benzi uko na leba tuwale ya mkusenda mapaine po na bayama kumuinirunga na benzi. Mwari kwa timu 1982 mwari. Kari hai. Epo kuna asambi lile benzi. Kari kumoto kakushe, haini baka mba ushe. Ushe kwa hali mwoku pusana. Kari benzi ni benzi. Benzi ni benzi. Kari kuna maretesi ama benzi. Nindeyo wa mzee. Nanguyeza wa shana. Kulewe isha isa manje isha nyu. Wati shireja kari hali isha ni ilo marenja. Ya ya marenja bayama. Tuwa reenja nga ya yati. Wabika. Benzi moini. Kama na mwana na kasimbo pantanji, kama okene kali akawa pantanji.